Pra pensar. Wewe ndio utaniambia. Sinu umeendesha hapa. Right na wapisini huko. Na situ sema hii inatokeanga lane 2 ndio hii part of space. Ziende. Uko hapo umetoka lini ya ngapi? Na si unafikiria before utoke. Safi. Wakuje. Students. Hauko hapa wazima? Si ndio nauliza wakuje. Wakuje wapeleke kwa field. Wanne. Sawa. Option 1. Vile tibotara. Ukiwa lane 1, unatokea lane. Lane 2. Uko lane 3 karibu na ile ni ya yellow. Unafaa utokea lane gani? That's the option 1. Kuna option ngapi hapo? 4. Zinaenda na Angus. Peleka option 1. Angus kwa kwa lane gani? Si Angus kwa innermost. Innermost unahesabia awe ni innermost. Upeleka option 1. Mention. Option 2. Option 2. Before peleke 2, lazima ufikiri option 1 inaenda wapi, na option 2 inaenda wapi. Option 1 inaenda wapi? Option 2. Peleke option 2.
option 3. Option 3. Fikiria option zako, ufikiria option 1 inaenda wapi, 2 inaenda wapi, ndio upeleke option 3. Nasema ufikiria 1, 2, ndio upeleke 3. Aiende. Option 270. Peleka option 4. Before upeleke 4, ufikiria 1, 2, 3. Ile zinaenda. Alafu upeleke option 4. Good. Option 5. Yeah, lane uko na option ngapi? Na nataka peleka option 5. Eh? Huh?